midfield ngunungwa kiweka ndefu ndani kule Gonga Molson Kibu Dennis Kibu anajitangulizia mwenye kwa kichwa Kibu anaingiza chini kule nini mwamuzi anasema ni penalty aliingia nao ndani ile akiwa chini Juma Shembuni katika kuserereka kule akajikuta kaserereka mpaka na mpira lakini mwamuzi akasema naam kwa kuserereka huko mikono yako ilihusika kwenye mchezo ameweka tuta Chris Kope ndiye mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju penalty Galo kwenye msimu huu ana assist moja Ugalu na Dida. Ugalu inagonga mwamba naja uwanjani. Nafasi ile kwa Boko na Kauzuri anaunja kwa goalkeeper Deogratias Munishi. Wanapoteza mkojo penalty Simba hapa. Ndani ya dakika 3 za mwanzo za kipindi cha pili. Simba wanapata penalty na wanaipoteza. Tambwe. Hapo hatujaweka yale 12 ya ligi daraja la kwanza. Yale yako pembeni hayahusiani na huku. Ndio mkwaju penalty. Logonga mwamba kamkuta Boko naye control ya kwanza ikamkatalia. Best touch yake ilikuwa nzuri. Kipa akawa sharp kucheza. Benchi la Mbeya City badala ya kumshukuru kipa wakabaki na waamuzi.